Akaniambia nitoe manguo. Kaambia kwa nini? Kamuza kwa nini nitoe manguo? Akaniuliza yani inamaanisha ujui ni nini unafanya umekuja kufanya hapa ama nimekuoa kwa nini? Wow. Boyfriend? Kaambia mimi sijui. Nikatoa manguo tu venye yeye amesema. Akanichukua mkono yangu akanishikishia hapo kwa hiyo kitu yake. Hii sehemu yake ya rungu. Akanishikishia hapo akaniambia nishike. Kama mimi ilibidi tu nitii venye anasema juu nilikuwa bado na uoga. Kukaa akaniambia sasa hii kitu ujue inataka hii sehemu yangu ya siri nataka niingishe huku kwa sehemu yako ya siri. Tuone venye itakuwa. Sasa mimi ilibidi tu nivumilie. Akajaribu kuingisha ikakataa. Nenda kuomba kazi hakuninyima ya mjengo. Na akanipea. Nikiwa pale kwa kazi akaniambia Joy, ujue huku kwa mjengo lazima ujiandikishe. Nikamuuliza kivipi sasa? Ati lazima ulale na mimi. Ndio hata nikipata kazi nikuitiange mara kadhaa utakosa kazi. Anataka vitu. So ukisikia hivyo na uko na haja na kazi. Tukaongea. Kafika mahali nikakubaliana na mambo yake. Siku moja tulikuwa tumepanga ya dates, tukaenda tukameet. Akalala na mimi. Hapo kwa mjengo ama kwa Hey guys, welcome back again, and this is the Bob Shakwila Show latest episode for today. And today I have this amazing guest who has a story to share with you people. Ningependa sana tuweze kumsikiliza, manake I'm so sure we're going to learn a lot today. We're going to get informed many things from our guest experience. Ningependa sana tutege sikio tusikize hadi mwisho. And if you're new to this platform, kindly consider subscribing and even turning on the bell notification for you to get notified each and every day we post our videos. And to make this video reach a wider audience, it starts from you, my supporter. Kama umesubscribe, umelike, remember to like, just liking. Hata kama you don't like commenting, leave a like the video niweze kufikia wider audience, ndiposa hata usiposaidia huyu mtu ambaye tunamsikiza leo asaidike na mtu mwingine pale nje. Thank you so much for supporting us. I can't get out of saying thank you so much. I would like us now to join and start the video. Karibu sana kwenye show. Kwa majina ni nani? Kwa majina naitwa Joy Mwongeli Musyoki. Joy Mwongeli. Mwongeli ni Mkamba. Karibu sana kwenye show. Wakamba, baba alisema Wakamba ni wazuri. Ukiwaomba wanakupea tu. Ni kweli. Na unasema, lakini ni ukweli vile unasema. Karibu sana, hii ni Bob Shakwila Show. Na mimi naitwa Bob Shakwila. Ningependa basi tuanze story yako. Na umetuambia kwa majina wewe ni Mwongeli. Basi asante kwa watu ambao umechukua ujasiri kuja kueleza story ya maisha yako, si ndio? Ningependa ujikakamue tutakapoanza hadi tamati. Basi tumeanza. Uwanja ni wako Mwongeli. Ningependa tuanze hadithi yako ya maisha. Nimetoka Makueni County, mahali panaitwa Makindu. Tumezaliwa tukiwa watoto 6. Baba alifariki tukiwa wachanga. Sasa hata kusoma hatukuweza kusoma juu mama alikuwa housewife, hakuwa na kazi yoyote. Sasa shule venye nilikosa kusoma, niliambia mama niache niende Nairobi nikatafute kazi ya nyumba kuliko nikae huko nyumbani. Wakati baba yetu alikufa, mama aliweza kufurushwa nyumbani. Na ndugu za baba yetu. Ndugu za baba? Akaenda kwao, sasa kwa shosho yetu. Sasa kule maisha tu ni ngumu. Hakunyeshi, kunanyesha mara moja, vibarua hakuna pia. So mimi nikaambia mama acha niende Nairobi nitafuta hata hii kazi ya nyumba ni kuange at least na msapoti.
Mama akakubali. That time nilikuwa mdogo, nilikuwa na miaka 13. Nikaenda nikatafuta, nikapata kibarua kwa Woria ya nyumba. Nikafanya. Kwa ile harakati nikiwa kazi, kuna siku mtu wanga anapewa maoff siku ya Sunday. Nikiwa tu kwa hiyo kazi Sunday sinatoka naenda off yangu, nikapatana na mwanaume. Akanipenda, akaniambia amenipenda. Anaweza penda tuoane. So tukakaa tu kwa urafiki, ikafika mahali akanioa. Wakati alinioa, juu mimi sikuanga nimewahi lala na mwanaume. Nilifika usiku, ananiambia sasa ni kulala. Nikadhania tunalala tu ile kulala tu ya kawaida. Kumbe si hiyo. Akaniambia nitoe manguo. Mwanaume. Hii ilikuwa mara yako ya kwanza? Hii ilikuwa mara yangu ya kwanza. Na unajua kawaida ni gani? Mimi nilikuwa ninajua kawaida ya kulala ni ile tu kulala na mtu. Unalala tu. Unalala ndugu yako. Asubuhi ifike uende shughuli zako. Kumbe haikuwa hivyo. Akaniambia nitoe manguo. Kaambia kwa nini? Kamuza kwa nini nitoe manguo? Akaniuliza yani inamaanisha ujui ni nini umekuja kufanya hapa ama nimekuoa kwa nini? Boyfriend. Kaambia mimi sijui. Nikatoa manguo tu venye yeye amesema. Akanichukua mkono yangu, akanishikishia hapo kwa hiyo kitu yake. Hii sehemu yake ya rungu. Akanishikishia hapo, akaniambia nishike. Kama mimi ilibidi tu nitii venye anasema juu nilikuwa bado na uoga. Kukakaa akaniambia sasa hii kitu ujue hii sehemu yangu ya siri nataka niingishe huku kwa sehemu yako ya siri. Tuone venye itakuwa. Sasa mimi ilibidi tu nivumilie. Akajaribu kuingisha ikakataa. Akachukua mafuta akapaka. Ikaingia na uchungu. Sasa baada ya kusikia uchungu nilienda tu hivyo. Nikakuwa nimezoea. Uchungu sasa imeisha. Nikazoea na nikapenda pia hiyo kufanya ngono. Ilikuwa tamu. Ilifika mahali nikakuwa tamu na nikaipenda pia. Ilikuwa tamu. Miti sasa. Mkamba na miti. Sasa tulikaa. Hata hiyo kazi nikaachana nayo, akaniambia nisiende kazi. Nikuwe bibi yake. Tumekaa tu tukifanyanga hizo shughuli zetu hizo. Miti. Sasa wewe ni kukaa miti na kukula. Kafika mahali nikapata mimba. Nikajifungua mimba. Mtoto akakuwa na shida ya miguu. Kiwete? Pole. Atembei. Tumekaa akaanza madharau. Sasa hata kukula inakuwa ni shida. Hata venye tu bado nilikuwa hiyo mimba, unaona ile bidii alikuwa nayo kutafuta ikaisha. Kijaribu kumuuliza haki tutakaa maisha gani? Unataka kuenda kazi? Anaenda anazunguka, anakuja usiku kabisa kama tumeshalala. Ajui tumekula aje. Nikajaribu kupeleka mtoto daycare. Eti niende hata mimi nitafute kibarua. Hakuna daycare yenye nilipeleka nikafanikiwa. Wakiona mtoto wangu venye yako wanakataa. Sasa mimi ilibidi tu nirudi kwa hiyo nyumba tu, nivumilie tu kukaa kwa shida yangu tu. Pengine siku moja Mungu atambadilisha. Tumekaa, akaanza kuniletea. Akaanza kukuja kwa nyumba na mwanamke. Anabadilisha, sio huyu, mara
Mara anakuja na mnono ananitusi, anaanza kuniambia like wewe ni mkonde, hebu ona kitu, hii ndio kitu, anamgonga gonga hivi matako nikiona. Niambia wewe venye umekauka, hata sina kazi yako, umepata mtoto mlemavu, hata sitaki kuona kwa hii nyumba na sijui nitakutoa aje. Mimi nikajaribu kuvumilia hiyo mambo. So hiyo siku venye walikuja na huyo mwanamke ilikuwa usiku. Akaniambia leo unalala kwa kiti. Mimi ndio nalala kwa kitanda na huyu bibi yangu, wewe sio bibi yangu. Either waamue ukuwe maid wetu ama uende kwenu. Mimi nikijaribu kufikiria venye shida nimelelewa nayo na venye kwetu kuna shida. Naona tu afadhali nivumilie nini? Kwa hii ndoa. Pengine siku nyingine Mungu atamuondoa, atatengeneza ache kukua hivyo. Kweli. So mimi nimevumilia kwa ndoa. Nikakuwa ni kama mimi ni maid sasa wa hiyo nyumba. Anakuletea tu wanawake hapa. Na ni mimi ndio nawapikia. Mimi ndio nawachemshia maji ya kuoga na kuwafulia. Kukula inabidi tukule, yani ile chakula yenye wamebakisha ndio tutakula. Ndio tutakula na mtoto wangu. Tushiba tukose kushiba, yuko huko. Nikakaa kwa hiyo hali nikiimagine tu mtu ni mwenye tulipatana naye nikiwa msichana, akaniambia ananipenda, imefika mahali amenigeuka hivi. Mimi ilibidi tu niende kwetu. Nikaambia mama angalia tu mtoto, nirudi tena hii Nairobi, niende nikahaswa venye nitakuwa na wasupport wewe na mtoto. Nimerudi huko Nairobi kazi. Mama akakubali nikarudi kazi Nairobi. Nikaenda nikapata mbosi Woria. Kazi ya nyumba. Mdosi. Sasa mbibi wa huko hakuwa anashinda nyumbani. Alikuwa anaenda kazi. Tulikuwa tunabaki kwa nyumba mimi na shosho mwingine hapo alikuwa mzee. Bwana na bibi wako kazi? Ni wa Woria? Siku moja mbaba akarudi. Mimi niko nyumbani na mshosho. Niko kwa bedroom ya mbaba sasa natengeneza. Mbaba akanikuta hapo. Akanifuruta, akaniweka kwa malazi. Nikaona juu mambo nilikuwa nimeshajua ni mambo gani inafanyika kwa kitanda. Kajua huyu pengine anataka kukurep. Nika scream. Shosho ndio alikuja kuniokoa. Shosho? Nikatoka. Mimi hiyo kazi ilibidi niachane nayo. Hiyo siku au kupata mti? Si kupata, venye ni scream shosho alikuja huyu baba sasa akaibika akaniacha akaenda. Mimi nikabaki nikiambia shosho hata kazi sitaki sasa. Juu kama kazi ni hiyo, wacha ikae. Nilirudi tena nyumbani. Nikakuwa kabla nirudi kuna msichana tulikuwa tumepatana naye huko kwa hiyo makazi ya nyumba. Akaniambia, nikamueleza hiyo story. Akaniambia nisikufe moyo. Kazi zinapatikananga hata Naivasha kuna nini? Kuna makazi ya maua. Tukabadilishana namba za simu. Sasa wakati nirudi nyumbani, nikamwambia unajua ile kazi ilifail na niko tu nyumbani. Naweza pata kazi? Akaniambia kuna Naivasha. Mimi sasa niliacha kazi ya nyumba niko Naivasha. Na Naivasha kunapatikana kazi za maua. Unaweza kuja nikuhost siku kidogo ukitafuta hizo kazi. Nikaelezea mama akakubali. Nikasafiri. Nikakuja Naivasha, nikamkuta. Enyewe the following day akaniamsha, tukaamuka akanizungusha kwa magate za hizo makampuni. Akaniambia hapa ndipo utakuwa unakujanga kuangalia na kitambulisho. Mimi nimeenda kwa hizo makampuni karibu hata miezi 3 sifanikiwi. Rafiki akashindwa, sasa hii mambo ataweza kuando aje? Amenipea kwa kukaa, chakula ni anagharamika, hakuna kienda msupport nacho.
Akaona ni kama nimeanza kukua mzigo. Kaambia itabidi urudi tena kwenu. Mimi nikamwambia kitafadhali, juu najua tu venye kuko. Usikubali nirudi. Hata ili sasa unishikanishe na watu wenye kama kuna mtu unajua hata kama wanafanyia kazi za kufua huku, juu mimi bado ni mgeni, sijuani na watu vizuri, ama kama kuna kuana makazi za kulima. Yaani kazi sijakataa. Unishikanishe, nitakuwa naenda nitafanya. Kuliko niambie nirudi nyumbani yake hii. Mama hapo, mtoto hapo ananitegemea na sina chochote. Penye akanihurumia. Je, alikuwa mwenye huko atisi mzaliwa wa huko Naivasha, akanishikanisha na mama mwingine. Anaendanga huko juu kwa mlima kulima, anafanya makazi za kufua. Nikashikanishwa na yeye. Nikakuwa naenda kwa mlima, napata kibarua kulima, nalima. Kwa wiki naweza pata kama mara 2 ama 3. Ilikuwa 300. Namwambia sasa, for example kama nimepata siku 2. Siku moja hata nitumie madhe nyumbani hiyo 300. Hiyo 300 nyingine tubaki nao, itatusaidia hapa kwa nyumba. Tukaenda hivyo. Nikapata kalai na hapo hiyo kazi. Hii ya kufua? Ya kufua na kulima. Nikafanya. Sasa nikamwambia like wacha nitembee nyumbani kwanza niende nione mtoto na mama venye wanaendelea. Nikaenda. Nikiwa nyumbani sana nikamwambia mimi unajua nyumbani hakukaliki kama una chochote. Sasa tu nilikuwa na kitu nikakuwa nimetumia. Nikaona hapa hakuna otherwise pengine sasa nirudi kwa nimekuwa. Nikampigia simu. Akaniambia ni sawa nikuje. Kukuja, sasa ile kazi ya mashamba ya kulima na kufua. Akaniambia Joy hata hiyo makazi usiende. Joy hiyo kazi hata usiende ya kulima na kufua. Kuna mchana besta yangu nitakushikanisha na yeye. Mtakuwa mnaenda na yeye jioni kazi. Pamoja jioni ya saa ngapi? Eti kuanzia saa 2 ama hata saa 3. Na usiku. Usiku. Kamwambia sawa. Nikamuuliza ni kazi gani? Hakuniambia. Aliniambia si ni kazi, ni unataka kazi? Nikamwambia yeye. Tukaenda. Usiku moja ikafika hiyo masaa jioni, msichana akanikujia. Tukaenda town. Ananiambia sasa hapa ndio tuko kazi. Kamuza kwa ni kazi gani? Hebu kaa hapo utajua ni kazi gani. Mimi nikasimama hapo na yeye akasimama na pale tukapeana ka distance. Kumbe ni kwa street na mimi sina habari. Ulikuwa umevalia nguo fupi ama ulikuwa umevaliaje? Mimi nilikuwa nimevaa kiushago kabla tutoke kwa nyumba. Akaniambia hapana usivae hiyo nguo. Toa hiyo nguo vaa ile katikati kana kwa kafupi. Kale kafupi. Simi nikasimama sasa. Mwanaume akakuja. Ni kama huyu mwanaume kuna venye alikuwa ameongeleshwa na huyu best yangu. Juu best yangu alikuwa amejua mimi hiyo kazi sijui na sijaifanya. Sasa mwanaume alikuja tu akanishika mkono tukae. Mimi nikafuatana na yeye. Tukaenda kwa room. Akaniambia eti shoti ni pesa ngapi? Amuza shoti gani? Akaniambia kwani wewe ni mjinga aje? Huko ulikuwa umekuja kufanya? Mimi niliambiwa ni kazi, sasa sikujua kama ni kazi kama hii. Akaniambia hapa umekuja kuuza mwili wako. Nikamuuliza okay sasa mnauzia inakuanga aje? Shoti inakuwa pesa ngapi na kunaendaga aje? Ni aje? Naambia shoti ni 200. Nikakubali.
Akaniambia nitoe manguo. Sasa pale ilibidi tu sasa mimi nikuwe tu patient. Si ni kazi nataka na pesa. Mimi nilitoa tu manguo vizuri nikaziweka kando. Ni ulishazoea mti kitambo. Hiyo jambo nilikuwa nishazoea. Akanitumia design nyingine yenye sikuanga nimewahi tumika. Gani hiyo? Kunipendusha. Hivi tuonesha pengine. Alikuwa ananipindisha mara rara hivi inama. Hizo zote. Styles zote na mimi sikuanga nimewahi ona hizo. Mpaka akaniumiza. Mpaka akaniumiza. Sasa hadi kuenda choo ilikuwa ni shida. Kwani alipitia njia ya choo? Kwenda kujisaidia kukojoa. Ilikuwa ni shida. Ilikuwa siku uchungu. Pole sana. Mimi kwa hiyo siku juu ya venye huyo ndio alikuwa eti mteja wangu wa kwanza kupatana na yeye. Sasa sikulala na mwingine, ilikuwa tu ni huyo. Alikukunja mbaya. Vibaya sana, niliumia. Si tukaenda nyumbani. Nikaambiwa Joy, usikufero hata iende aje aje, utazoea. Itabidi tuende tena. Nikaenda tena the following day. Huko tu. Nikaenda nikapatana na mwingine. Akaniambia huko mbele ndiko sasa ajuangi huko ni kusema aje. Anataka nyuma. Kusema anataka nyuma. Nikasema tu ni sawa. Juu hata hiyo ya nyuma akaniambia pesa itakuwa the same na ile. Hata niongeze. Nyuma njia ya choo. Njia ya choo. Sasa mimi nikakubali. Kwenda kuingiza ikakataa kuingia. Akapaka mafuta. Alikuwa na mafuta? Ni kama wanatembeanga tu wakawa wamejipanga hawa watu. Anajua. Sasa hiyo wewe hujui chochote. Akajipaka mafuta. Akaingisha. Alipaka tu mafuta na akaingia nyuma. Hakuweza kuingia vizuri but aling'ang'ana mpaka akaingia. So nikapata nikakuwa na uchungu na nikaumia bado. Sasa hiyo kazi umalaya nilifanya like kama mwezi mmoja. Nikaona hiyo siwezani nayo. Ni mateso tupu. Nikapatana na mwanaume huko tena. Na akaniambia atani. Sasa mimi nikamweleza niko na mtoto ako na shida ya mwili. Mlemavu, kama utanikubali uniambie mapema. Kama itakuwa mzigo pia uniambie, mimi nisijiingisha tena kwa shida nyingine. Akaniambia ni sawa, mtoto hana shida. Tumekaa na yeye, akaniambia hebu tuende mtoto, tukaendea mtoto. Kuendea mtoto sasa venye alikuja akaona hiyo hali yake juu kuanga amewahi muona. Hiyo kitu haikumfurahisha. Aliona hii ni kama hawezani nayo, lakini akaona hata niambia. Nikakaa tu na huyo mwanaume na mtoto wangu. Nikakuwa naendanga vibarua tu. Vibarua. Kafika mahali nikapata mimba. Na niko na mtoto mlemavu. Sasa hapo ndio mambo iligeuka zaidi. Kama nimeharibu maneno. Akaanza bado madhara ile yake tu. Huyu mwanaume. Wewe. Yaani madhara nikafanywa wengine kama yenye nilipatana nayo. The same. Yule mwanaume wa kwanza. The same things. Aje tena. Kwanza kuletewa mwanamke kwa nyumba. Silishwi. Hata yani situnzi kama bibi. Niko kama mtumwa pale. Mimi sikukufa roho, nikang'ang'ana tu na hiyo ndoa hivyo. Nikapata ujauzito.
Nilipata ujauzito. Sasa geheo nikapewa mtoto. Nilikuwa niko na mimba already, nikapewa mtoto. Na mashida tu na mateso. Hadi nguo za mtoto sikuwa nazo. Nilikuwa nachangishiwa na maneiba. Mtu anaingia kwa nyumba ananitoleshea kanguo kenye kameacha mtoto wake ananipea. Chakula mwanaume atuletei. Tunashinda tu njaa mimi na mtoto wangu na ninanyonyesha. From there nikaonyeshwa kadeke, nikaambiwa Joy, kuna mahali unaweza pelekanga watoto wako, unaenda hata kibarua ukipata. Nikakuwa napeleka watoto wangu kwa hiyo daycare. Nikaenda kazi ya kulima bado. Nirudi ya kulima tu. Kulima vibarua. Vibarua na kufua. Kwa hizo vibarua nikasanya pesa kama 1,000 hivi. Nikaanza biashara yangu ya samaki. Kuna Ivasha kuna kuwa na samaki. Sasa nilienda nikanunua kando. Nikanunua samaki kama 5 niweka kwa bucket. Nikaenda kuuzia watu wa barabara wenye wanapita na magari kwa highway. Sasa walikuwa wananunua? Kuna wakati wananunua, wakati mwingine wanakosa kununua. Saa nyingine unakuta unauza moja. Zingine inabidi umekula ama? Ama hata ukikula huwezi kula zote ziishe. Itaoza utupe. Unatupa tu. Pole sana. Unarudi tena soko. Unakopa samaki za mtu tena ukufi roho. Unarudi. Sasa ilifika mahali kanjo ikaanza kutufuruga na watu wa mafishari. Tukatoka tukaachana na hiyo kazi juu mama hata walikuwa wameanza kukua wengi wenye nafanya hiyo kazi. Sasa mimi kwa hiyo ndoa nikakuwa ni kama mimi ndio najilea na lea watoto wangu. Ikakuwa tu mzigo kwangu. Hadi kuingisha watoto shule ikakuwa ni shida. Mimi ilibidi tu tena nirudishie maadhi watoto tena sasa wakiwa wengi. Kaambia mama, hii mambo ya ndoa mimi imenifelisha. Saa hizi nikalie na watoto nitafute kazi. Nikikuwa kastable kiasi na kamesha kangu, nitakuja watoto nikuondolee mzigo. Juu hakuna haja unilee na tena bado rudi nilelee watoto wangu. Hiyo hata si ati ndio maombi ni Mungu, mtu anaomba Mungu. Ni unilee na mimi nilee wangu kama sikusumbui. Mama akakubali. Nilirudi tena hiyo yote Naivasha. Nikaanza tu vibarua. Nikajoin mjengo. Mjengo unaenda foreman anakuambia nataka alale na wewe ndio akupee kazi. Hiyo ukisikia hivyo unapotea, ukiimagine mambo yamepitishwa na wanaume. Sasa penye unaenda unafanikiwa unapewa kwa kibarua kama ya leo. Kesho unabahatisha hizo unapata. Nikaenda siku moja Mungu akanisaidia nikabahatika. Nikapata mjengo. Nikafanya kama mwezi mzima. Kama bila kusimamishwa. Mjengo. Unasema kwingine foreman anataka vitu. Na ukikataa hakuna kazi. Inabidi umpe. Mara mingi mimi nilikuwa naona juu nilikuwa nimeona experience ya wanaume. Mimi sikuwa nafadhalisha kupeana mwili wangu. Ulipatia foreman? Nimewahi kupatia mmoja. Tuambie kulikuaje. Huyo foreman wewe tulala na yeye nikitarajia sasa nimefika nitapata kazi. Tuambie ni mlianzanaje mpaka ukalala na yeye kupatana aje? Okay, nilienda kuomba kazi, hakuninyima. Ya mjengo? Na akanipea. Nikiwa pale kwa kazi, akaniambia Joy, ujue huku kwa mjengo lazima ujiandikishe. Nikamuuliza kivipi sasa? Lazima ulale na mimi. Ndio hata nikipata kazi nikuitiange mara kadhaa utakosa kazi. Anataka vitu. So ukisikia hivyo na uko na haja na kazi, tukaongea. Kafika mahali nikakubaliana na mambo yake. Siku moja tulikuwa tumepanga dates, tukaenda tukameet. Akalala na mimi. Hapo kwa mjengo ama kwa? Tulienda kumeet mahali na huko nje kwa hoteli. Akatafuta room huko.
tukalala na yeye, tukafanya ngono. Sasa kuamkia kazi, mimi nikiwa kwa kazi, venye nilifika kwa kazi juu unajua mjengo unakuanga ni kama unakuja kuomba kazi daily. Ukifanya leo siku maanisha kesho uko kazi. Sasa venye niliamkia kazi, ananiangalia ni kama mwenye hajai niona mahali. Yaani kama hata anijui. Hakunipea kazi. Hakupatia kazi. Hakunipea kazi. Na ashalala na wewe. Na ameshalala na mimi. Nikaona hii mambo watu ni kama wanataking advantage ya shida ya mtu. Sasa mimi nikajua mimi hata siku nyingine nikienda niombe kazi mtu aniambie hivyo siwezi kubali. Kama kazi itakuwa iko mtu anipee nitafanya. Lakini ya kubembelezana na mwili mimi ilinishinda. Juu ya venye umetumika na usaidiki. Bahati mzuri Mungu alikanibariki na mahali kazi yenye kusimama kwa mjengo. Nikafanya kama mwezi mzima. Nikaendea watoto wangu, nikaona sasa niko na pesa, naweza chukulia watoto wangu nikae nao na nichukulie kanyumba, nijibaibae tu vitu twa nyumba nianze maisha yangu na watoto wangu. Mimi niliendea watoto, nikanunua kama access, tu vitu kwa kupikia hivyo. Tukaanza na nikachukua nyumba 1500. Nikaanza maisha hapo na watoto wangu. So imekuwa na watoto ni wakubwa wanaenda shule. Ikakuwa sasa kwa hii life unaamkia kwenda kutafuta kazi mjengo. Mjengo ni kila siku utafute. Haimaanishi eti umechukuliwa leo kazi huko kesho. Kwa wiki unaweza jikuta hujadhukuma hata siku hata moja. Na uko na watoto kwa nyumba na kungoja. Nyumba yenyewe inataka ilipwe school fees. Unaona? Sasa mimi nimekaa mpaka hata saa hizi nyumba yenyewe sijalipa. Shule ya watoto nimelemewa. Kukula inakuwa ni bahati. Nimeishi tu kusumbuanga. Mama tu na ni mama mzee shule na hakuna kazi anafanya. Mimi wakati nalemewa nikasema tu mama iko hivi. Niambie hana ama ako naye ananiokolea hata kama nikamia. Kweli. Sasa hiyo ndio maisha yenye mimi nimeishi na kungangana tu na watoto wangu. Pole sana. Na kusoma imekuwa ni shida kwanza zaidi kwangu kwa watoto wangu. Mimi mpaka nilishikwa na ulcers. Ni kufikiria kuhusu venye nalea watoto wangu. Huyu mtoto mlemavu ako na therapy. Anastahili aendange. Kweli. Nililemewa hadi tu na fare peke yake ya kunifikisha. Pole sana Mwongeli. Ikakuwa tarehe ikifika ya kwenda therapy, najikuta sina hata nini. Pesa imeisha. Nashindwa sasa ni kukopa ndakopa fare ama ni kwenda nitafute kanamna vile nitapata penye watoto watakula ama niaje. Sasa therapy ilifika hapo na mtoto bado anahitaji therapy lakini siwezangi hata kuafford kuenda. Pole sana. Sasa jukumu imekuwa mingi. Mwongeli, pole sana kwa matukio. Lakini story yako inaonesha wewe ni mwanamke ambaye umejaribu kujituma licha ya yote ambayo umefanya. Si hata kuhukumu, kwa sababu pengine hapa sisi tungekuwa katika hiyo nafasi ambayo umekuwa, hiyo kiatu chako kilipokuwa kikufinya, pengine tungefanya mabaya zaidi, si ndio? Lakini umejikakamua, umefika hapa. Si umesikia hata kuna wasichana wanakufa wakitafuta. Lakini wewe bado Mungu anakupenda. Mwongeli, wewe ulijiuza kwa muda wa miaka ngapi hivi? Hiyo kazi umalaya nilifanya kama mwezi. Mimi nikasikia ikiwa mzito kwangu. Kando na haya yenye umetuambia, nini nyingine yenye ulipitia yenye ilikuwa nzito sana? Kwa hiyo kazi umalaya ni kutumiwa vibaya na wanaume. Unakutana na mwanaume anaenda. Tuambie hiyo siku ilikuwaje yenye ulitumiwa vibaya? Mlianza naje? Unapatana na mwanaume anaenda anakubaia pombe. Alikununulia pombe? Kinunua pombe unakunywa mpaka unajisahau. Dakika mwisho unajikuta uko kwa room na ulilala na mtu na ashajisapia asubuhi. Hayuko hapo. Hakuna kitu umepewa. Unashindwa venye utaenda asubuhi kuona watoto wako, unawaendea na nini? Hadi fare kukurudisha kwako ni shida. Kweli. Alafu nyingine lenye umepitia huo mwezi?
kando na kupitiwa nyuma, magani mengine yenye umepitia? Kudhulumiwa tu kimapenzi hivyo Kimapenzi. Pole sana Mwongeli. Kupatwa na magonjwa. Pole. Inaeleweka sana. Basi Mwongeli, wewe uko na mpango gani kuhakikisha pengine haujipati tena pale? Uko na mpango upi ama ulikuwa na mkakati upi? Mimi naomba kama kazi mimi naweza fanya kazi. Kama kuna mtu anaweza kuwa willing anisaidia nipe kazi. Mimi naweza fanya kazi. Naweza fanya kazi kama gani ama yoyote? Kazi yoyote tu yenye tu bora nitaona. Ina manage kulisha watoto wangu, kuwasomesha, kuwavalisha. Kweli. Na kama ni therapy kama hiyo, kupata hadi hiyo. Unajua ukiwa na kazi, hiyo kazi itakusupport mpaka hata kama ni fair ya kufikia kwa hiyo therapy, mtoto asaidiwe. Ndio siku nyingine hata mtoto akiwa mkubwa asija nilaumu, mama mbona huko nishughulikiwa nikiwa mdogo. Kweli kabisa. Na ni uwezo sikukuwa nao. True. Na basi mtu akitaka kusaidia atakupata kwa nambari gani ya simu Mwongeli? Namba yangu ni 0708 169 497. Majina ni Joy Mwongeli Musyoki. Joy Mwongeli Musyoki. Asante sana kwa muda wako. Tunafurahi sana kuwa na wewe hapa siku hii ya leo. Wakati mwingine tukuhitaji pia tutakuita, si ndio? Sawa. Ila asante kwa muda wako. Mungu akubariki. Amen. My good people, that has been our guest story. Mmeweza kuisikia alipoanza hadi mwisho, and I'm sure we've moved with our guest paka pale ambapo amefika. You've seen indeed our guest ako mahali ambapo anahitaji msaada. When if you are in that position, kindly anything, that call, that 10 bob, anything you can do to reach our guest via the number ambayo iko pale. Let's do it all together, manake pamoja tutaweza kusaidiana. Thank you so much for joining Bob Shakwila Show community. Kama ni mgeni hapa, continue following our show. Tuko na shows kila siku hapa kwenye hii channel. Just subscribe and turn on the notification. Don't forget to like for the video to reach a wider audience. Thank you so much. I've been your great host, Bob Shakwila, and this is the Bob Shakwila Show. Bye bye. God bless you.